terms of reference kutoka kwa president ni kuhakikisha kwamba nikimbie hii Afrika paka baba ashike ushukani Afrika. Na hiyo ndio itakuwa lengo letu, na mimi nafurahi sasa nikitoka Vihiga, mimi najua nikiingia tu kidogo pale, nikifika Bondo, nimefika kwa mkubwa wa Afrika. Courtesy ya President William Samoei Ruto. Mimi sina mengine, sisi ni kitu kimoja. Nyasaye amlinde.